ndivyo shetani anafanya kazi. The demons and devils usually send a spirit. Shetani wanatuma maroho. He does not come himself. Yeye hajileti mwenyewe. He sends a spirit. Huwa anatuma kijiroho. Inside the church. Ndani ya kanisa. And it fills some people. Na inaingia watu fulani. And this is one way the devil uses. Na hii ndio njia moja ambayo shetani hutumia. To scatter the people. Ili kutawanyisha wapendwa. And then I say. Alikasema. He makes you. Huwa anakufanya wewe. To hate your pastor. Waweze kumchukia mchungaji wako. When pastor did nothing to you. Wakati shetani. Wakati mchungaji hakuna chochote amekufanyia. You start hating your pastor. Unaanza kumchukia mchungaji wako. And then the pastor. Aye mchungaji. Will start to rebuke you because he heard what you were saying. Anaanza kukukemea kwa maana anajua kile alisikia, kile ambacho ulinena. So the church becomes divided. Kwa hivyo kanisa linagawanyika. When I say the pastor begins to rebuke people, wakati lisema mchungaji anaanza kukemea watu, that lady, yule mwanamke, akachukua kiti, took the chair, akachukua kiti, raised it, akainua, and she said in a kama language, kasema kwa lugha ya kama, ambia, no, mwoke yoko matama sasiri. Nani alikuambia uje kuambia siri? Mwoke yoko matama sasiri. Nani alikuambia uambie siri? Mwoke yoko matama sasiri. Walikuja kuambia siri kwa nini? Tena usikie hiyo wiki ndani.